Unajua hela zinapotafutwa wewe. Usahau wewe. Ila kupoteza hela ndio unaweza paka wewe. Nasema hata mia tano yangu. Ona ulivyokuwa mpumbavu. Unapoteza hela tu. Hela zinapotafutwa wewe. Ona ulivyokuwa mpumbavu. Yaani najuta kuwa ngumbalu mimi jamani. Yaani unapoteza hivi. Nakwambia hivi, leta hela yangu. La sivyo. Naitaka 500 yangu. La sivyo nitakuua mbwa. Maisha ya ndoa, wengine walisema ni furaha, wengine walisema ni amani, wengine walisema mewashinda, wengi wamerudi nyumbani. Ni kama vita ndoani, hakuna tena amani, sio kama zamani. Kwa nini unataka ujue dada yangu? Hiyo ndo nahisi ni njia rahisi ya kutatua changamoto zako. Utakufa na utaenda motoni. Maisha ya ndoa, wengine walisema ni furaha, wengine walisema ni amani, wengine walisema mewashinda, wengi wamerudi nyumbani. Ni kama vita ndoani, hakuna tena amani, sio kama zamani. Vipi baba? Unapenda? Yaani mpaka siamini kama mimi leo nakuja kuishi leo hapa. Mungu akubariki sana mpenzi wangu. Yaani wale mafala wale sije kama atanipata tena. Ndio wache sasa tabia za wanawake. Aswa wanawake za watu. Unajua nakupenda afu nitumia gharama kubwa sana kuleta. Afu nikomesi. Nipikie au nakula kwanza ndio ule.
Baby, uchoki? Nimekumisi bwana, twende. Karibu Mr. Ibu. Asante. Kaka, ule ushauri wako ulioniambia nimefanyia kazi. Nadhani sasa matunda yameshaanza kuonekana. Sasa ni tukubwa kijacho. Sasa hongera sana. Asante. Ila nilikwambia haina haja ya kuminyana na mtu mpaka muumizane. Sasa ni wewe tu makini wako. Ni kweli. Ila nikapata wazo. Yule mwanamke anataka nimchukue. Nikakaa naye tu nyumbani. Kuhusu yule mgumba, potelea mbali. Cha kushauri hapo, upangie nyumba ili uwe na uhuru wa kujipigia. Sikufikiria kabisa kama unaweza kuwa na maono kama hayo. Yaani ni mipasi tu na magoli. Hebu ngoja nifanye hivyo. Sasa hivi ngoja nikamwangalia dalali ambaye anaweza kanitafutia chumba. Kwa mimi nikuache. Basi sawa ndugu yangu. Karibu sana. Karibu sana. Sasa mimi sikutoi wewe. Ina shida. Unajua kuna shughuli fulani naifanya hapa kidogo. Karibu sana. Karibu sana. Shemeji, naomba ongea naye wewe Sara. Nishamsamehe. Naomba arudi nyumbani tukaendelee kuishi. Sara mdogo wangu. Nadhani shemeji ameongea vitu vingi. Ameongea mambo mengi sana. Ebu Sara, jaribu kutuelewa, naomba urudi nyumbani kwako. Mkaishi na ukaanze mwanzo mpya mdogo wangu. Nimeshasema sitaki ndoa, sitaki kurudi, sitaki kitu chochote zaidi tu kukaa na wewe dada. Kama utaki nikae kwako sema. Maisha ya ndoa, wengine walisema ni furaha, wengine walisema ni amani, wengine walisema mewashinda, wengi wamerudi nyumbani. Ni kama vita ndoani, hakuna tena amani, sio kama zamani. Mtafurahika pale mtapopendana, mtafurahika pale mtapoana, itahuzunisha pale mtapochokana. Vinaanza visa, vitimbwi na kuachana. Maji kwangu huwezi kuyapima, ni sawa na mfano wa ndoa. Ukiona mtu mzima analia ndo ujue ndoana. Ukiona mtu mzima analia ndo ujue kwenye ndoa tu wanachitiana bila sababu. Paka viongozi wa dini wanavunja ndoa ajabu.
tatizo lako la uzazi, ila mwanamke unamwadhibu. Inafuraha vibaya sana. Natamani ujifungue hata leo mke wangu. Takuletea bonge la zawadi, bonge la zawadi. Usione mtu akawa na furaha mpaka ukatize mbele yake, ili mradi tu upoteze furaha yake. Utaishi maisha mpaka lini? Maisha ya ndoa, wengine walisema ni furaha, wengine walisema ni amani, wengine walisema mewashinda, wengi wamerudi nyumbani. Ni kama vita ndoani, hakuna tena amani, sio kama zamani. Hapana Bea, nisikilize. Wewe unakujaje kuishi nyumbani kwangu hali ya kwamba unajua na mke wangu? Mbona sasa hiyo mimba kama inataka initese? Hapana bwana Bea, nisikilize. Mimi nitakuhudumia kila kitu Bea, ila sihitaji uje nyumbani kwangu, utaniletea ugomvi na mke wangu. Mume wangu, mbona sikuelewi? Yaani nashindwa kukuelewa. Si ni dada wewe? Anang'ang'ania atoe ule ujauzito. Na nimeshamwambia usitoe ule ujauzito, lakini anang'ang'ania. Mimi nipo ndani mke wangu. Maisha ya ndoa, wengine walisema ni furaha, wengine walisema ni amani, wengine walisema mewashinda, wengi wamerudi nyumbani. Ni kama vita ndoani, hakuna tena amani, sio kama zamani.
Najua kilichokuleta. Sitaki kulialia bei. Leo 20,000 na ipungui. Felista, mbona hivyo? Hata ndani sijaingia. Sasa mpa kwanza, mambo mengine yaendelee. Hata sijaijia hilo. Vipi, umeongea na rafiki yako? Sijaongea naye tangu alivyoondoka. Naomba ongee naye arudi nyumbani. Kama wewe kashindwa kukuelewa, mimi atanielewa? Alafu mbona sisi watu wazima wenzako tupo? Naomba ongea naye bana, yule ni mke wangu. Hajaribu. Kwa hiyo ingia hata ndani. Kuna mtu namuwahi baadaye. Maisha ya ndoa, wengine walisema ni furaha, wengine walisema ni amani, wengine walisema mewashinda, wengi wamerudi nyumbani. Ni kama vita ndoani, hakuna tena amani, sio kama zamani. Maisha ya ndoa, wengine walisema ni furaha, wengine walisema ni amani, wengine walisema mewashinda, wengi wamerudi nyumbani. Ni kama vita ndoani, hakuna tena amani, sio kama zamani. Mtafurahika pale mtapopendana, mtafurahika pale mtapoana, itahuzunisha pale mtapochokana. Vinaanza visa, vitimbwi na kuachana. Maji kwangu huwezi kuyapima, ni sawa na mfano wa ndoa. Ukiona mtu mzima analia ndo ujue ndoana. Ukiona mtu mzima analia ndo ujue ndoana. Ukiona mtu mzima analia ndo ujue. Na wapo wanaotamani kuingia kwa ndoa, wengine wanatoka. Na wapo walopata jawabu la ndoa, wengine wamekosa. Utaomba ardhi pasuke uweze kuingia, yakisha kukuta wengine wanaamua ndoa kuikimbia. Kwenye ndoa tu wanachitiana bila sababu, mpaka viongozi wa dini wanavunja ndoa ajabu.
tatizo lako la uzazi, ila mwanamke unamwadhibu, ingali hamjapima kujua nani ndo sababu. Ayo